Hello, welcome back DBTech. Leo tunakuletea mfumo wa matokeo ya pamoja kwa ngazi ya shule ya msingi ambao unaitwa Primary Joint Result System, ambapo ukifungua itakuomba uingize username na password. Kama ni mara ya kwanza hauna, utakuja hapa palipoandikwa no registered, click here to register. Ukibonyeza hapa click here to register, funguka ambapo utaingiza hizi credentials, hizi taarifa, then uta sign up, then utakuja hapa click here to login, ambapo sasa utaingiza credentials zako. Kwa mfano nikiingiza hapo na ukiingiza password ambayo sio sahihi, basi itakuja tukwambia incorrect password. Ukiingiza ambayo ni sahihi, basi itafanyaje? Ukilogin basi itakubali na itafunguka. Hii ndo dashboard ambayo tunaona ina navigate hapa, ina hizi taarifa kama tunavyoziona hapa, na hapa ina wanafunzi itasoma hapa kuna shule, ambapo ukichagua shule yoyote hapa kati ya hizi utaona wanakuja shule hiyo ina wanafunzi wangapi. Kwa hiyo inakuwa inaongea, ni dashboard ambayo inaongea. Yes. Tunaanzia wapi? Tunaanzia hapa ambapo kuna hizi menu kwenye dashboard, kuna usajili, jaza marks, matokeo, setting na about us. Ukija hapa kwenye usajili, ambapo ndio unaweza ukasajili shule, masomo pamoja na wanafunzi. Kwa mfano hapa kwenye shule utakuta orodha kama shule zimekuwa zimesajiliwa au utaweza kuzisajili hapa. Hapa unaweza ukaedit ukaona taarifa, lakini huku unaweza ukaifuta. Lakini hapa unaweza ukadownload Excel, kwa maana usajili shule zote kama unazo nyingi na nini, kama tunavyoziona hizi zote, then ukaja ukapandisha kama tunavyoweza kuziona hapa zikamilika, then itakamilika zote. Kwa namna hivi ndio unaweza ukasajili shule kama tunavyoona, ukazisajili hapa. Yes, then ukaja ukapandisha. Mimi nitakata, lakini pia unaweza hapa ukaupload ndio kupandisha hapa, au ukasave moja moja ukasajili moja moja ukaona save kama unazo chache. Hii system inatumika kwa ngazi gani? Inatumika kwa ngazi zote, iwe ni kanda, shule, mkoa zaidi ya mmoja, iwe ni mkoa mmoja wenye halmashauri, ila uwe labda ni halmashauri fulani, iwe ni kata una shule zako 10, 6, 5, whatever. Ukija hapa kwenye masomo the same, na yenyewe unaweza ukasajili hapa ukaedit hapa kama tunavyoona, lakini pia ukadownload Excel ukaja ukaupload, kwa maana ukapandisha masomo. Na hapa unaweza ukasearch mfano Kiswahili, utaona Kiswahili, unaweza ukasearch hapo. Lakini pia ukija kwa wanafunzi hapa, yes, utaona orodha ya wanafunzi wote ambao unaweza ukawapandisha. Utadownload Excel hapa kwenye Excel 02, ambapo utapata template, utasajili majina kule, then utakuja hapa uchoose faili kwa maana ya kupandisha, kuupload wanafunzi. Mimi nitakata hapa kidogo nikuoneshe mfano ambavyo tunaweza tukapandisha, au nifute majina haya. Nitakuja kufuta wapi? Nitakuja kwenye hapa setting. Yes. Ukija kwenye setting utakuja hapa admin, nitaingiza password ya admin, ambapo itafunguka sehemu ambapo unaweza ukafuta student, ukafuta matokeo, then ukaja hapa ukarefresh. Yes, tukija hapa kwenye usajili, tukija kwa wanafunzi, hakuna mwanafunzi yoyote kwa maana tumeshafuta wote. Hata ukija popote pale, basi hata kwenye dashboard tutaona ni 00 kama tunavyoiona hapo. Utakuja sasa, mfano hapa nitakata tu hapa, nitafungua Excel ambayo nina sample ya majina. Yes, ambapo kwa mfano umeshaweka. Yes, umeshaweka hiyo Excel yako hapa. Mfano ndo kama hii na wanafunzi, tumetumia mwanafunzi 0 kwa sababu saizi hahitajiki majina yawe private, basi na sisi tunatoa as example. Lakini pia hii Excel kwa mfano ikizidi, kwa mfano hapa izidi, labda tuchukue alama ni zaidi ya 50, tuseme labda 50 labda 80 ngapi, 80 na ngapi, 87, tutaona italetaje. Kwa mfano hapa tumetumia tuweke MV, tuone kama jinsi amekosea inakuwaje kule tukipandisha. Au hapa kwenye 0 tuweke kale ka labda 0 alafu ka hash yako, kwamba ana maana labda sio namba, tukopi then tuje tuweke hapa kwenye 0, labda mfano iko hivyo, ambapo hii sio namba tunaiona. Au sehemu nyingine, labda sehemu zote ambazo itakuwa ina shida Excel yako, hebu tuipandishe tuone inakuwaje. Hizo sehemu zote tumeweka shida, na huku tutaona inaleta comment
tunaleta comment hapa kwenye queue, tutaona italeta comment kwamba kama kuna shida yote itatambua. Kwa hiyo ina maana wewe ukipandisha kuverify kwamba shule imepanda vizuri, unaweza ukapita. Nikirudi kwenye system, nitakuja hapa kwenye usajili, nitakuja kwa wanafunzi, nataka nipandishe, nitakuja hapa choose file. Yes, then nitaweza kuchagua hiyo Excel template yangu iko kwenye desktop. Itakuja hapa kwenye desktop, then imeandikwa hii names seki ambapo okay. Okay, basi itafunguka, tunaweza tukaiona hapa hiyo inaanza kusoma kama tunavyoiona, inaanza kusoma. Sehemu yote ambapo wanafunzi hawapo inaleta wazi, lakini sehemu kama hii inaleta nyekundu kwamba hii haikuingia na ina shida. Tuna comment hapa, tutaweza kusoma, inasema max out of range 50 hadi hapa. Nakwambia kuna max imezidi hii hapa, tayari ishaigundua. Lakini ukienda huku hii hapa kwenye jinsi ni M, inatambua M na F. Hapa inatambuaje? Nakwambia sex value. Kwa hiyo inakupa comment moja kwa moja kwamba hiyo ina shida gani. Lakini pia hii hapa sio namba, hii tulisema ukiweka pap basi itakupa kwamba hii the non-number numerical max, sio namba. Kwa hiyo itaenda inasoma pote ambapo kuna error. Sehemu ya kijani iko sahihi, sehemu ya kijani kuna ikimaliza basi tutaona. Yes, ikikamilika kabisa. Kwa mfano hapa ina wanafunzi 7215 na hizi sehemu za njano kwamba hizi ni salama tu kwamba imeingia, lakini hii inakuonesha kwamba huyu hajafanya, na huko hata ukija huko kwenye comment itakwambia hajafanya somo lolote. Kwa hiyo itakuwa inakupa hizi comment, lakini sehemu ambapo itakuwa inakupa rangi nyekundu, hiyo data haijaingia na itakuwepo ina shida kama hii. Hii nzima haijaingia kwa sababu hapa kuna alama imezidi 50, lakini pia hii haijaingia kwa sababu jinsi haijawa the same. Kwa hiyo itakupa kwa rangi. Sehemu za njano zimeingia na ziko safe, ziko salama kabisa. Kwa hiyo tutakata then tayari inakuambia mchakato umekamilika, na ukija ukirefresh tu hapa then hapa kwenye setting utarefresh, hata data tutaona zinasoma hapa saizi. Yes, tukirefresh hapo tuna kwa sababu tumeingiza bado hatujachakata, tukichakata kule ndio zitakuja zisome, lakini sasa hizi tukija kwenye majina tayari tutayaona yapo. Kwa hiyo kwa namna hiyo ukishaweka majina tayari umemaliza. Kitu kingine utakuja ni kuchakata hapa matokeo hapa. Ukija hapa kwenye kuchakata matokeo ndio kuna hii button ya create result, lakini create summary. Kwa kubonyeza hapa itakuuliza unataka matokeo yaonekane max and grade namba 1, grade 2 namba 2, max 2. Chagua nyita utapata vile kwenye matokeo. Kama mimi nataka iwe namba 1 grade and max. Kwa mfano ukibonyeza hapa itakwambia ni masomo wako mangapi, wacha nitafuta masomo mangapi. Kwa mfano una masomo 6 au 7 au 4 au 5, utaweka hapo idadi ya masomo, itaanza calculation hapa. Ikikamilika itatupa ujumbe. Yes, mchakato ukikamilika atakwambia tayari imefanikiwa, utaokea hapa matokeo tayari hapo hata kama iziwe shule ni ngapi. Utakuja kwenye tathmini hapo utaokea. Kuna maswali tu itakwambia unataka kwa mfano darasa la 4 wamefeli, ni A hadi D, utaweka A hadi D. Au A hadi C, kwa mfano darasa la 7 utaacha hiyo, then utawaambia arrangement iweje, utaokea tu hapa. Ita refresh, lakini utarudia tena ya kufaulu halmashauri. Kwa hiyo yani hapa kila kitu kinachakata, nafasi iweje hapa yani just iwe kuokea tu basi utaona mambo yanajipa, asilimia zinapanda na nini. Yes, basi una continue hapa. Summary zote ambazo unazijua wewe zitakuwepo tu hapa. Mchakato ukishakamilika tu hapa everything ambayo utahitaji hapa utapata. Yes, okay, basi kwa asilimia 90 ngapi? Okay, imekamilika tayari. Hapa matokeo yako tayari, muda wote unaweza ukayaprint. Kwa mfano unataka matokeo uzuri ina uwezo wa kupata matokeo ya namna yoyote ile. Kwa mfano nataka mfano hii heading labda mkoa labda ni wa Shinyanga au ni mkoa upi, let's say labda tuseme mkoa huo wa Shinyanga au Mwanza, whatever. Unaweza kaja hapa setting tukaweka hapa mkoa au taarifa zote hizo kazibadilisha, tukasema labda huu sio mkoa, ni halmashauri labda ya Nyamagana, mfano tu Nyamagana. Then tuseme halmashauri
halmashauri ya Nyamagana, then utasave hapa. Ukirefresh hapa utakuja usave hapa, ukirefresh hapa pap, utaona inabadilika halmashauri ya Nyamagana. Kama hivyo tayari unakuwa umebadilisha, na ukija hapa kwenye matokeo tulisema tayari yote yatakuwa tayari tushachakata. Ukija kwa upande ukabonyeza matokeo, utachagua kwanza kama unataka matokeo ya shule moja moja, utachagua kwa sababu kule tulikuwa tushajaza Shinyanga kwenye zile data za wanafunzi, ndio maana inakuja. Utachagua shule, zitakuja shule kata za zote kama umezisajili. Mfano labda nataka kata hii hapa, itakuja shule za hizi. Kwa mfano tunaona hapa hizi shule, nichague kata nyingine, labda hii Masengo, utaona huku inaanzia Bubale, labda nichague labda kata nyingine hii hapa. Utaona hapa inaanza. Kwa hiyo itakuja kata yoyote ile kwa shule yoyote ile ambayo wewe utachagua. Mfano hiyo tuseme labda shule hata shule hii hapa. Hapa ukija kwenye matokeo utachagua unataka kuona single na all matokeo ya shule zote kwa pamoja uweke kwenye folder, au kwa shule moja, au all result, matokeo yote mkeka mzima. Nasema labda single, ukishow basi yatakuwepo, yatafunguka. Sasa hivi ambapo tunaona tumefanya haya hapa, ambapo tunayaona hapa, ambapo sasa hapa kwenye hizi tathmini wewe kama ngazi yako ya mfumo utasema tutoe. Kwa mfano wewe haufikia halmashauri, tutaitoa. Labda kata unataka ibaki ya kata tu, au unataka kimkoa, tutoe, tutatoa. Haya isionekane ambayo wewe kwa ngazi yako ya tathmini au ya mfumo ambao umechukua ufike. Lakini mwisho itakupa grafu, lakini pia itakupa tathmini ya masomo haya, na hii kila somo imekuwa ya ngapi kati ya shule ngapi. Shule zilikuwa 141 kama tunavyoona, hiyo tuko naona shule moja moja. Lakini pia hapa kwenye matokeo unaweza ukasema nataka matokeo sasa ni ya print yote kwa pamoja, utasema all schools, then utabonyeza hapa PDF. Itakuomba uattach PDF, ni PDF labda hii hapa, hii file ndo nataka niweke huko. Nikiokee basi zitaanza shule kusoma kama tunavyoziona hapa. Itaanza shule ya kwanza hadi ya mwisho. Wewe utajust relax tu kila kitu, hata una shule 500 zitaenda zitatengeneza PDF mpaka zitakamilika. Kama mpaka zitakamilika, kwa sababu mimi na recording, ngoja ni cancel. Yes, ni force ni cancel ya ni cancel kwa sababu niko naendelea kurekodi. Lakini pia hapa unaweza ukapata best 10 ya wanafunzi 10 bora na 10 duni. Utachagua hapa, unaona imebadilika overall au subject. Nataka 10 bora ya wote. Ukiweka 10 bora ya wote, nataka kwa Excel au kwa PDF, nataka labda kwa Excel size. Taweka Excel hapo, tutaona ina download hiyo hii hapa. Inatuwekea hizo 10 bora na general last, lakini kwa shule kwa Excel kila kitu tunaona. Lakini ukitaka kwa PDF na yenyewe iko tayari. Yes, labda hii ni 10 bora na 10 duni kwa general. Lakini ukitaka kwa masomo, yes, utakuja hapa labda mfano kwa subject size nataka kwa PDF. Utakuja hapa PDF, itakwambia unataka uhifadhi wapi, labda hapa kwenye A hapa, then okay. Zile shule tunaziona tunaiweka na hii ya wanafunzi, ambapo tayari na yenyewe hiyo best 10 ita generate kwa PDF, itahifadhi huko. Kwa hiyo unaweza ukaweka data yako yoyote ile ambayo wewe utahitaji, unaweza ukaiona hapa. Tunaona ina generate. Yes, kimaliza inafunguka hiyo 10 bora kwa masomo. Itaanza English kile 10 bora English na 10 duni. Itakuja somo lingine 10 bora 10 bora hisabati na 10 duni. Itakuja somo lingine kama tunavyoona, yote masomo yatakuwepo hapo, ambapo unaweza ukaweka kwa Excel au kwa PDF. Lakini pia 10 bora kwa shule unaweza ukasema na yenyewe overall au tuseme overall au tuseme subject wise, shule kwa shule. Ukasema labda kwa Excel, ita download kwa Excel au kwa PDF whatever. Tunaona itaanza shule ya kwanza, somo la kwanza, na 10 bora 10 duni kwa kila somo, kwa kila shule, na kwamba shule gani imeongoza na shule gani imeharibu kwa kila somo, kama tunavyoziona zina generate. Na uzuri hizi PDF hizi Excel ukiziprint haikati, tayari zinakuwa zimekuwa customized kama tunavyoona. Tu control P tuone the way, tunaona inavyotoka, hata haikati na imekamilika, zote tu ziko tayari na unaweza ukazipata kwa sababu matokeo tumeyapandisha hapa. Umeona the way tulivyopandisha. Lakini pia hapa unaweza ukapata tathmini za jumla, ambapo ukija hapo unaweza ukapata tathmini ya shule zote, yani mkeka mzima tunaweza tukauona kwa Excel hapa au kwa PDF. Tuje labda mfano kwa Excel, unaona huo mkeka mzima wa shule zote 140 na ngapi,
mkeka zote shule 140. Yes, huwa hapa inaanza shule hizo zote unaona mkeka unasoma. Nafikiri nilikata pale, ngoja ni cancel, sorry. Labda tuseme mkeka tuanze tena pap. Kuna pap, tunaona inasoma shule ya kwanza zote kama tunavyoona na tathmini huku kila kitu. Shule ya kwanza hii hadi D kama tunavyoiona itakamilika na nafasi huku tutaona. Hapa iko ina download zote kwa Excel kama tunavyoiona inavyoenda, kwa sababu shule ziko nyingi 140 na tunavyoona. Lakini hata ukiwa na shule 5 6 hakuna shida, unaweza ukatumia. Tunaona mkeka ukimalizika utaweka rangi hapa nyekundu, mistari hiyo, lakini mwisho pia itakupa jumla, lakini tunaona huku mwisho itakupa nafasi ya shule kwa jumla, nafasi ya shule kiwilaya kama itakuwa ngazi hiyo, kikata na kiumiliki kama ni private au government, itakupa hapo nafasi ambapo tunaziona. Lakini pia unaweza ukaweka kwa Excel, kwa PDF hapa itakuja. Lakini si shule tu, kama una ngazi ya kata itakupa tathmini. Ngazi ya kata tuweke kwa PDF tuone unataka kuhifadhi wapi hii ngazi ya kata. Tuweke kwenye hiyo folder yetu la then itakwambia bora itatuwekea wanafunzi 10 bora wa masomo valid, kwa sababu tulikata muda ule. Lakini tunaweza tukaweka hapa tukaweka kwa Excel hapo hiyo ya kata zote. Itakuja kata ya kwanza na shule zake ni ngapi, jumla waliosajiliwa na yenyewe imekamilika. Tunaona hii ni ya kata kama tunavyoiona huko chini, na inatupa na huku itatupa nafasi ya halmashauri overall kama itakuwa ni ngazi gani, lakini itakupa hadi ngapi na kata ina shule ngapi. Yani just wewe ulipoipandisha tu ile Excel tulioiona, basi hivi vyote ni automatic. Lakini hapa si kata tu, unaweza ukasema halmashauri kama ni ngazi ya mkoa na nini, then na yenyewe ukaiweka labda kwa Excel au kwa PDF, na yenyewe pia ikakupa tathmini ya halmashauri zote kama tunavyoona hapa. Halmashauri ilikuwa ni moja, ndio maana imeisha hapa, na huku mwisho imetupa nafasi ni ya kwanza kati ya moja na wastani wake kama tunavyoona. Kwa kama halmashauri nyingine zote zitafuata hapo, hii naweza nika cancel. Lakini pia si tu hii ya jumla, unaweza ukapata ya masomo kwa kubonyeza, utapata na yenyewe ya masomo ya shule ambayo itaonesha shule zote. Tuweke kama kwa Excel ambapo ita download shule zote masomo yote kwa shule zote. Tumesema shule itaanza shule ya kwanza hadi shule ya 140, zote zitakamilika kama tunavyoona. Itakamilika. Tutaona itaonesha hapa kata shule inatoka wapi, Kiswahili na ABC ya wastani na nafasi ya kila somo. Tunaona masomo yote yatakuwepo kwenye Excel kama tunavyoiona kwa shule zote na nafasi zake. Hapa hakuna unachokifanya, na uzuri hata hiyo ukiprint itakata kwa sababu imekuwa customized. Tunaona inaonekana yote kama tunavyoiona hapo. Kwa hiyo utapata tathmini mbalimbali utakazozihitaji wewe kwa kubandika tu. Unaweza ukasema sio shule tu, katafuta kata utapata, halmashauri na jumla kwa masomo utapata. Ni rahisi tu, ukibonyeza hapa tunaona inabadilika automatic. Ukibonyeza hapa inakupa hizo automatic, na hizi unaweza ukazifungulia PDF au kwa Excel. Lakini pia nilijaribu kuweka pia ripoti, kwa maana mtihani umeisha. Unaweza ukabonyeza hapa ripoti, ikakwambia andika jina la mtihani, labda ni mtihani labda wa nini, wa utamilifu moko mkoa, si ndio? Labda hilo ndio jina la mtihani. Limeanza tarehe ngapi? Labda tarehe 12 mwezi wa 5 2026 hadi tarehe ngapi? 13. Mtihani ulifanyika tarehe 13 mwezi wa 5 2026. Ulianza tarehe hiyo hadi hiyo. Then okay na kuandalia nini? Kuandalia Word taarifa ya mtihani. Hapa Word hii inaanza kupublish, itakuandalia taarifa ya mtihani wote. Itakamilika na unaweza ukaifungua tukaisoma kidogo, japo hata kidogo, kwamba hapa tumesema mtihani wa utamilifu moko mkoa ulifanyika tarehe, tumeweka hii hapa hadi tarehe, jumla watahiniwa hawa wakiwemo wavulana hawa. Unaona taarifa yote na kuwepo, just
matokeo kwa ujumla. Hapa wewe utabaki una edit kidogo tu, lakini taarifa nayo inakuwa ilishakuandalia kila kitu kama tunavyoiona hapo. Na inakuandalia kwa Word ambayo unaweza uka edit. Kwa taarifa inakuwepo ambapo inaweza kukusaidia kwa wale wa ngazi ya mkoa na kanda wilaya wanajua maana ya kuandaa taarifa ya mtihani ili kuwapa bosi, kumpa bosi ili aweze kuisoma mbele ya hadhara au kuweza kuipitia. Hapa kwenye upande wa matokeo unakuwa umemaliza kila kitu, tumeona unavipata hapa. Vitu vingine vinavyobaki, labda kabla ya kuenda kwenye matokeo, unaweza ukaja hapa ukaverify ujazaji wa marks, ambapo hapa utaweza kuchagua ni shule gani, labda unataka uone marks zake, labda ni hiyo, utachagua somo, basi utaona marks zake ambazo utakuwa umepandisha na unaweza ukaedit. Kwa hiyo kwenye kuedit sio lazima uanze tena kupandisha, unaweza huku ukafanyaje, ukaedit kama tunavyoona, na tutaona hapa unaweza ukabonyeza hapa ilikuwa 40 ngapi, ukaweka labda 44, basi ukawa umeedit kwa kuchagua ni shule gani una edit, au ukaweza kuinter maximum kama utaweza, lakini ni very difficult kwa sababu shule zinakuwa ni nyingi. Lakini hapa unaweza ukapata progress kwamba kama mtihani unaweza ukapata kwamba kwa mfano shule waliosajiliwa katika kila shule ni wangapi, na hapa non complete kwamba kuna mmoja hajafanya au haijaingia. Kwa mfano hapa alikuwa 70 waliosajiliwa, unaona waliofanya ni 69. Kwa hapa inakwambia complete, na maana waliosajiliwa na waliofanya it's okay, wamekamilika. Itakuwa inakupa status hapa. Hii ni kishule kwa jinsi kwamba shule hii wavulana wako wangapi, wasichana jumla, na wenye matokeo ni hao, wasio na matokeo ni hao. Hii ni ya shule. Lakini pia hapa unaweza ukaigenerate ikupe tathmini hiyo ambayo itakupa kwa PDF moja kwa moja. Tunaweza tukaiona ikafunguka hapo. Yes, itakamilika. Tunaweza tukaiona. Yes, kama tunavyoiona hii hapa tayari itakupa summary hiyo hiyo, waliosajiliwa, waliofanya na wasio na matokeo, ambapo unaweza ukaiprint kwa ufuatiliaji. Lakini pia unaweza ukapata kwa masomo, hii hapa ya subject, ambapo utaangalia kwa masomo kwamba haya hawaja complete, ni somo gani ambalo mwanafunzi wa shule fulani hajafanya. Yaani ni somo gani ambalo mwanafunzi amepelea. Tunaona 70, 69, 69. Kwa tunakuta masomo haya yote amefanya somo, waliosajiliwa ni 70, kuna mwanafunzi mmoja hajafanya masomo yote. Kama ni somo moja basi utakuta hajakamilika kwenye somo moja. Na yenyewe pia unaweza ukasearch hapa shule, mfano labda yoyote tu utaipata na taarifa zake kama tunavyoiona, mradi iwemo. Lakini pia unaweza ukaweka kwa Excel hapa hizi data hapa, lakini pia unaweza ukafuatilia kwa masomo kwa wanafunzi. Hapa tulikuwa tunaona ni shule, labda kuna mwanafunzi mmoja. Wanafunzi ukija kwa wanafunzi basi utaona kumbe okay, tunaona wanafunzi hawa hapa na shule wanazotoka, shule zote, kwamba ni shule gani sasa hiyo ambayo haija. Kwa mfano naifuatilia labda shule gani, labda Isela labda nafuatilia hiyo, utakupata huko kwamba Isamagazi wako hawa wenye wavulana hawa na shule moja. Lakini pia unaweza ukafuatilia au ukaedit sasa hiyo ambayo umeona kuna shida. Hapa pote utafuatilia, utaona namna ambavyo unaweza kukurahisishia kufuatilia au kuona status mbalimbali kama tunavyoweza kuziona hapa. Hii yote ni progress ambayo unaweza ukaona. Tukija kwenye setting, tukimalizia na hapa setting, hapa unaweza ukaseti kama mfano hii logo, umeona hii logo tunaweza ukaiweka hapa. Unaweza ukachuzi logo nyingine, sio lazima hiyo. Unaweza ukachuzi picha nyingine yoyote, na kwenye matokeo ikawa inaenda hiyo logo ambayo utakuwa umechagua. Image, tuone picha zangu ziko wapi. Yes, unaweza kufungua, labda nataka niweke hii imeshaingia hapa, na ukirefresh hapa utaona hata size imebadilika. Kwa hiyo unaweza ukaweka logo yoyote ambayo wewe lakini uzuri wa hii unaweza ukaweka setting plan, unaweza download kali hapa kwa Excel, ambapo kila shule itapata kali kwa ajili ya kuwasainisha. Hapa unaweza ukaedit hizi grade zote hapa, unaweza ukaedit grade za jumla. Hebu tuangalie hii kali, tukidownload kali hapa, ambapo tunaweza kuona inatengeneza kali kwa shule zote. Kwa hiyo unaweza ukapakia majina, tunaona inaweka ambapo watakuja kusaini watoto. Ukaweza kutengeneza kali, itaanza na shule hii Bubale, itakuja na shule nyingine, shule zote ama zio hata 100 ngapi unawatengenezea kali, unawatumia. Inakusaidia wewe na wao pia kuendana pamoja na kila kitu. Naona namaliza hiyo na ikuja shule
nyingine kama tunavyoona. Ngoja ni force ni stop kwa sababu niko na rekodi. Yes, hapa tayari tunaona kali. Kwa mfano hii tayari ilikamilika. Kama ina mikondo zaidi ya moja, tunaona inakamilika, ina mikondo yote, na huku chini kuna jina la mzazi. Kwa hiyo shule zote, wewe hakuna unachofanya, unaona ukiprint tayari kali imekamilika, ambapo tayari unaweza ukafanyaje, ukawapa hii sheet ambayo itakuwa na shule zote. Nimeiforce tu stop kwa sababu na rekodi, lakini tunaona iko tayari, iko tayari, ilikuwa inaendelea, nimeiforce stop. Ukishapandisha majina tu inakutengenezea vyote hivi. Tunaona imeleta error kwa sababu tumestop, ilikuwa kwa automatic. Lakini unaweza ukaweka hizo kali kwa PDF kama tunavyoona hapo, ukibonyeza itaweka PDF. Hapa unaweza ukatengeneza sitting plan, ambapo unaweza ukabonyeza ikakuuliza hapo ukaweza kutengeneza sitting plan. Kwa system iko vizuri na iko ready, kila kitu unaweza ukaona hapa inakutengenezea sitting plan kama hiyo, inaweka low, inakuwekea kila kitu inaandaa kila kitu. Kama ni force tu kwa sababu na kila kitu inaandaa hapo. Yes, mikondo kama ni room utaweka idadi ya watoto. Yes, itakamilika. Tutaona sitting plan zote zitakuwepo hapa kwa kadi ambavyo unaweza na kwa hiyo ina vitu vingi ambavyo kimsingi kwa mtihani vinaweza vikakusaidia na ukaza. Hizi headings za mitihani utaziedit hapa ambapo zitaendana na jina la mtihani wako. Kwa hiyo system iko ready, ina dashboard ambayo inaongea, iko vizuri kama tunavyoiona. Welcome DB Tech kwa mifumo ambayo iko well organized. Thank you and welcome again.